Habari ya msiba sijaipata na shangazi tunaambia bwana panda gari twende. Mimi nikujilana na majuto ananipigia mimi kwa msiba. Majuto na mimi tumetoka mbali. Ah, cha kwanza unabidi kufurahi. Unielewe? Msiba watu wao wenzao na vitu vingi vya kufanya. Kwanza pombe, tapili ya kula vyakula kwa vitabu. Mimi nakwambiaje? Cha kwanza mimi nashukuru kwamba mchana leo nimeuona. Niko sina hakika kabisa. Sasa mchana kuona kwenye msiba inakuwa burudani kabisa. Unaona bwana? Mimi sielewi mpaka sasa hivi nakuelekea wapi. Toka bwana wewe. Dada mimi wewe niliona kuna mvua ngoma mjificha.